Wafanyikazi wa kampuni ya ukuzaji maua huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, walipokea nyongeza ya mishahara baada ya kutiwa saini kwa ule mkataba wa nyongeza ya asilimia 44 kama alivyotangaza mapema leo katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU, Francis Atoli. We have concluded 2 CBAs at one time, which amounts to 44% for 4 years. That is 2014, 2016, 11%, 11%, that is 22%. And then 2016, 2018, 10, 10. This is 20%. This brings a total of 42% salary increase within 4 years.